Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Klabu ya Dar es Salaam Africans hii leo majira saa 6:06 za usiku wameweza kumtangaza Malase Skuduma Kudubela kuwa mchezaji wao mpya atakayevaa jezi nambari 6, usajili ambao umekuwa na maneno, kashkashi nyingi na mbwembwe na vituko vingi. Hatimaye hii leo imekuwa mwisho wa yote na Skuduma Kudubela anakwenda kuvaa jezi nambari 6. Hii leo kupitia Ize Info 255 na kuletea mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Malase Skuduma Kudubela, winga mpya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans. Kwanza usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare. Sasa katika yale mambo 10 ambayo nimekuambia nitakufahamisha kuhusiana na Skuduma Malase Kudubela ni kwamba, moja, jambo la kwanza usilolifahamu kuhusu Skuduma Kudubela ni kwamba ndiyo mchezaji wa kwanza raia wa Afrika ya Kusini kuja kucheza nchini Tanzania. Hapo awali miaka ya nyuma kuliwahi kutokea taarifa za kutakiwa mchezaji aliyeitwa Andile Ernest Jali ambaye pia alizaliwa tarehe 10 Aprili 1990, ambaye kwa hivi sasa anacheza klabu ya Mamelodi Sundown. Jambo la pili usilolifahamu kuhusiana na Skudu, amekulia kwenye misingi ya soka kutoka utoto wake mpaka ukubwani akikulia katika klabu ya Mamelodi Sundown maarufu kama Masanda Wana. Jambo la tatu usilolifahamu kuhusu Skuru, ana umri wa miaka 33, lakini ukimtazama ni kama ana umri wa miaka 21 tu, na kama isingekuwa amekulia kwenye misingi ya soka kwenye timu kubwa kama Mamelodi Sundown, basi pengine tusingekuwa tunajua umri wake, na hata angesema na miaka 22 tungekubali kutokana na muonekano wake pia uwezo wake uwanjani. Jambo la nne usilolifahamu kuhusu Skuru, amecheza kwa takriban miaka 13 mfululizo katika ligi ya Afrika Kusini akizitumikia timu mbalimbali, ya kwanza ikiwepo klabu aliyokulia ya Mamelodi Sundown, akacheza Orlando Pirates ambapo hapo ndipo alipokutana na besti yake, rafiki yake kipenzi Bernard Morrison, akacheza Highlands Park, akacheza Chipa United, kisha akacheza Marumo Glans ilishuka daraja msimu uliopita na ndilikuwa timu yake ya mwisho kucheza. Jambo la tano usilolifahamu kuhusu Skudu, amesajiliwa kama mchezaji huru kwani mkataba wake na timu yake ya zamani ya Marumo Glans ulikuwa umefika ukomo timu hiyo iliposhuka daraja. Jambo la sita usilolifahamu kuhusu Skuduma Kudubela, ana uwezo wa kucheza winga zote mbili kwa ufasaha, yani akacheza kama namba 7 kisha akacheza kama namba 11 akiwa mwenye kasi na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira kuelekea mbele. Kuongezeka kwa Skudu sasa ni kwamba kunaifanya Yanga kuwa na mawinga zaidi ya 5: Jesus Moloko, Max Zengele usajili mpya, Skuduma Kudubela usajili mpya. Hiyo ni kwa idadi ya wachezaji wa kigeni, lakini kwa wachezaji wazawa yupo Dennis Nkane, Crispin Ngushi pamoja na Faridi Musa. Hiyo ni kwa upande wa wazawa. Jambo la saba usilolifahamu kuhusu Skudu, amezaliwa Machi 10 mwaka 1990, ndio tarehe na mwezi na mwaka aliozaliwa, akizaliwa katika kitongoji cha Vos Loras, Gauteng nchini Afrika ya Kusini. Makudu ana urefu wa mita 1.70 akiwa na uraia wa Afrika ya Kusini, akicheza katika nafasi mbili anazozimudu: kiungo mshambuliaji pamoja na winga ya kulia pamoja na winga ya kushoto. Ana uzito wa kilo 55. Jambo nambari 8 usilolifahamu kuhusu Skudu, silaha yake kubwa uwanjani ni madoido, chenga za maudhi na kasi yake anapokuwa na mpira kuelekea timu pinzani, pamoja na miguu yake miepesi sana akiwa na matumizi mazuri zaidi ya mguu wa kushoto. Jambo nambari 9, atavaa jezi namba 6 ya Yanga, na ndiyo usajili uliokuwa na mshike, mbwembwe, shauku na maelezo mengi na kila namna ya kutengenezewa attention. Sasa kilichobaki ni kulipa deni la promotion kubwa aliyofanyiwa. Jambo la 10 na la mwisho hii leo kuhusu Skudu ni mchezaji aliyepewa jezi nambari 6 baada aliyetakiwa kuvaa jezi hiyo kusemekana kwamba ameingia mitini, naye si mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma aliyetimkia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hii inaitwa Ize Info 255. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa yetu kwa Instagram, tunafahamika kama Ize Info 255. Personal info halachoboy on Instagram @kingdawdytz.